Nenda kote usibague. Hata misiba, kwa sababu kuna mwingine utafikiri washarika ni washarika tu wakati wa harambee. Hata wakati wa msiba. Wewe msharika amekufa, unakaa ofisini, unakaa kufanya nini? Hapo ndipo unahitajika kuliko wakati wowote. Sasa mwingine anachagua. Kufa watu karibu 40 hapa. Anakufa mzee mmoja tu ambaye huwa anakupa lift ya kuleta majani ya ng'ombe. Wewe unaenda kuwa kamati ya mazishi. Kielele cha nini? Nenda kote, uwe popote. Jaa mchungaji. Jaa. Na ufanye kazi yako kwa ujasiri. Umefundishwa vizuri. Na ujue kwamba unapofanya huduma, neno la Mungu lina nguvu. Halihitaji msaada wa kitambaa. Halihitaji msaada wa mafuta ya nazi. Halihitaji msaada wa chumvi. Chenye kuhitaji msaada wa chumvi ni makande, iwekwe chumvi. Neno la Mungu lina nguvu. Vile visaidizi vile ni upuzi wa kisaikolojia. Sio kila kitu kinachohubiriwa katika viwanja vya reli unasema tadui. Umesoma, wewe ndiye skola wa usharika. Sasa unababaisha. Miaka 5 unakula kitabu. Unakuja tu kiwanja cha reli unasema kumbe chumvi inalipa. Jamani, mbona ni wenda wazimu huo? Inalipa kitu gani? Neno la Mungu lina nguvu kuliko ufahamu wa binadamu. Nenda kalihubiri neno la Mungu. Gomvi yote ya mbali. Kwa hiyo mchungaji, pamoja na kwamba una vitabu vya rekodi, waliozaliwa hapa Ilboru ni mabingwa wa kuweka rekodi. Waliozaliwa, waliobatizwa, waliobarikiwa, sasa unajiongeza. Wewe ni teolojia, unajiongeza kulingana na mazingira. Mipango usharika ambao ni wachawi, basi uwe na kitabu cha kuorodhesha wachawi waliopo katika usharika. Kitabu cha wachawi unaweka hapo. Sangoma wote kitabu hiki. Wahuni wote. Hata hiyo ndio yardstick. Kwamba yani mpango mkakati, baada ya miezi 3 watakuwa wachawi 6 wamefanya nini? Huo ndio uchungaji. Huo ndio ubingwa. Mijitu sio na adabu, unakuwa na kitabu chao kabisa, tena kiwe na rangi nyeupe. Msiweke kwenye rangi nyeusi. Mijitu inayowanga. Hapa kulikuwa kuna mijitu inawanga kwenye msitu huu. Kweli. Na mmoja alikuwa na chui wa kike. Na mwingine na machui ambao ni madume. Sasa unapigiana simu. Baba, ititadindana, itaje utola ngwani. Anasema matu tumotendi. Sasa moja ilivuja, iliingia kwenye simu ya mwenye list ni marehemu. Kaingia. Sasa mchungaji, kumbe hapa kuna miti imekuta imekwaruza. Kumbe bwana hapa ndio kati makutano. Wolo ubara. Kaambia hamna neno. Tunafyeka murasha zote, tunafyeka. Tulifyeka msitu wote bila baraza la wazee. Tulipoulizwa tukasema tunaharibu mazingira ya chui. Watu wakaokoka. Ndio kazi ya mchungaji. Sio kusubiri waje, unawafuata. Nilikuwa na wahuni 6 walioshindikana. Sasa hivi wamebaki 2. Miezi 3 ijayo tunawamaliza. Ndio kazi ya mchungaji. Wewe ni wawote. Na majambazi. Unakaa huna orodha ya majambazi, sasa unafanya nini usharikani? Unafanya nini? Unawaendea nyumba iliyopotea. Wale wenye magomvi, pendo wa sharika. Wachungaji wanakuja huko sharikani. Muwapokee, ni watoto wenu. Ni watumishi wa Mungu.
muwatunze, muwashauri vizuri, muwaelekeze kwa upendo, lakini pia muwapende. Wao ni wanadamu kama ninyi, wana matumbo kama nyinyi. Tena inawezekana matumbo yao ni super, ni makubwa zaidi yenu. Ni wanadamu, wanakumbuka siku za Krismasi kama ninyi, wanawenzi kama ninyi, si malaika, ni wenzenu, ila Bwana amewatenga kuja kulihubiri neno la Mungu. Amewatoa katikati yenu kwa ajili yenu, kwa utukufu wake. Kwa hiyo tuwapokee, tuwape heshima zinazostahili na tuwahurumie. Wanawake, waume, wana watoto, wakakae vema. Atendaye kazi ya Bwana astahili posho lake. Tuwatunze hawa wachungaji wanaokuja huko, watatokea watu wa maana sana katika kanisa. Tusiwaambie halmashauri za mali, tusiwaambie wachungaji wakati tunapanga budget, mchungaji, neno linasema jikane, ukitaka kumfuata Yesu jikane, ujitwike msalaba. Yesu alishabeba msalaba, wacha kujiingia kiherehere. Na Yesu aliposema jikane, jitwike msalaba, maana yake mbona ni rahisi tu. Kujitwika msalaba sio ile mbao, ni kwamba huyu Yesu akae moyoni mwako. Jitwike huyu Yesu awe yote katika yote maishani mwako, kisha umfuate, sio msalaba wa mbao. Kwa hiyo tusitumie maneno kuwatesa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuwapokee, tujenge mwili wa Kristo. Wapendwa wa theolojia, nenda hubiri, na unapokuwa usharikani, tunafuata modo ya Bwana Yesu katika huduma yake. Alienda kote kote, alienda kwa wagonjwa, alienda kwa masikini, alienda kwenye sherehe. Na alivyoenda kwenye sherehe hajaenda kinyonge nyonge, metwelo kanienga yoni, alienda super kabisa. Tunakumbuka tukio la harusi ya Kana. Bwana hajaenda kinyonge,